Leo nataka mmonyeshe mgeni kwamba nyinyi mmebadilika. Mbona nyinyi mmebadilika? Sio tena vichaa. Mgeni, utashuhudia mambo hapa leo. Aya, nauliza maswali. Nina machungwa manne. Nikayala machungwa mawili. Mtabadilika machungwa mangapi? Wewe. Oh! Watu wamalizie tu mengine kishiki hapa. Aya, tunaendelea swali la pili. Subira kuza nini? Wewe hapa. Wewe hapa kula. Mbona unanirekebisha? Eh? Unanirekebisha. Ah, subira kuza nini? Bangi.